moto. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima kubwa na unyenyekevu, naomba nimkaribishe mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Tabora, mzee wa Kasuvi origin, ili akukaribishe uweze kuongea na hadhara hii. Mheshimiwa mwenyekiti, karibu. Wa Kasuvi original. Oye! Oye! Tabo, subirini sasa, subirini maneno. Tabora oye! Ndugu mgombea uraisi, hapa tulipo katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi ni kituo chako cha 12 tangu umeingia jana mkoani kwetu Tabora. Nasema karibu sana wananchi hawa, pamoja na jua kali hili wako tayari kukusikiliza. Lakini mheshimiwa rais mgombea wetu, naomba niseme jambo dogo sana. Binadamu hakawii kusahau. Mheshimiwa rais, binadamu hakawii kusahau. Wapo watu hawakututendea mema mkoa wetu wa Tabora, lakini bado wanatusema na wanakusema. Tunakuahidi mara utakapomaliza mkutano wako huu, tutakapopita kwenye maeneo mbalimbali, na sisi tutaanza kuwajibu. Wapo watu wamesema, wanaeleza jambo, wengine hata uwezo wa kusimama jukwani dakika 10 hawana. Wana Tabora, nyie mtamuona mgombea wa Chama cha Mapinduzi anavyosimama jukwani, anavyosema maneno, wakati wengine hawasemi, utafikiri wamekula jojo. Ndugu mgombea urais, wapo wanaosema walituudhi wana Tabora. Hata Sumaye, Sumaye alihamisha chuo chetu cha nyuki kupeleka Arusha. Leo ingekua chuo kikuu kishiriki pale chuo cha nyuki. Sumaye! Jamani! CCM oye! Oye! Mheshimiwa mgombea urais, wana ushirika mwaka 96 walikubaliana, wakaomba serikalini kiwanda cha tumbaku kibinafsishwe kwao na wahamishe wajengee Tabora. Sumaye akakataa. Sumaye! Le CCM oye! Mizali ameanza kutusema wana Tabora. Sasa tunaanza madongo kwa kama noma na iwe wataipata. Nawaomba sasa nimlete kwenu ndugu yangu mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, Alhaji Abdalla Bulembo. Mheshimiwa Bulembo, karibu sana. Anduliani wana chama kumekucha. Nandege tule tule mama tule. Wana chama wote wanapendeza CCM uju. Wanawake wale wanapendeza CCM uju. Jumuiya ya vijana wanapendeza CCM uju. Jumuiya ya wazazi wanapendeza CCM uju. Na makada wale wanapendeza CCM uju. CCM hoye! Tabora hoye! Haitoshi. Haitoshi, tunyoshe mikono Mwenyezi Mungu atuone tulioko Tabora, Ali Hassan Mwinyi. Magufuli hoye! Hey. Kabla mambo, adija Adi Yakopo ungeanza kidogo.
ili uweke uwanja sawa alafu tuendelee.